tuzua tasipu. Sasa unajua? Si unajua kitu nilikwambia tulikuwa tunatafuta nini hapa ndani? Nilikuwa tunatafuta mushroom. Nikuuliza mushroom ni nini? Ujui mushroom? Tunatafuta mushroom. Wewe nikuuliza unajua mushroom ni nini? Mushroom? Eh. Ni nini? Si uniambie wewe unajua mushroom kwanza. Mimi najua. Mushroom ni nini? Ni hapo hapa. Tosha. Eh? Hapo hapa tosha. Nani alikwambia? Mimi najua wewe ni msamu. Wewe ni mkizi. Tafuta kitu fuck ina kukosa kwa sasa kingine una fuck unafanya yani. Na kama wewe ni mjinga bwana. Sasa kwaje tu tukae hivyo. Kama ni njaa itukule, kama ni kukufa tukufe. Hii ni kiangazi bwana. Hakuna chakula. Eh? Eh? Acha tukae hivyo. Uko na mimi? Uko pande yangu? Eh, niko na wewe. Sasa mimi na sasa. Kupiti za zingine. Hebu mzee. Kwa nini umeweka hao watoto hapa kwa jaka kani? Tunatafuta chakula kwanza. Songo songa hapa karibu. Ngoja tunatafuta chakula. Songa hapa hapa mahali niko. Mnatafuta nini kwa kichako? Mushroom. Mushroom ni nini? Mnajua mushroom ni nini? Eh? Ni nini? Mimi mnajua ni hapo. Hapo batosha eh? Sasa hapa mahali huko hamwezi pata hapo batosha hapa. Si ni kwa msitu. Ni kwa msitu. Lakini kuna kitu hamjaelewa. Mmeniambia mnatafuta hapo hapo tosha. Eh. Sasa wote niwaambie. Wote niwaambie mahali hapo hapo tosha ina inapatikana eh. Sasa uniambia mbele ya watoto. Yeye nitakwambia hapa mbele ya watoto. Sababu watoto pia wanataka hapo hapo tosha. Sasa ile sio Masai Mara. Hapo hapo tosha inapatikana Bekenene Ward. Nimesema wapi? Bekenene Ward. Sema hivyo. Bekenene Ward. Hapo ndio hapo watosha inapatikana. Inapatikana. Hapo ndio tunapika hapo. Tutapika hapo hapo. Sasa wacha story mingi msee. Si tupeleke hapo tukule. Sasa ile tutafanya. Unajua ukitaka kitu mzuri utavumilia. Wanasema mvumilivu ula mbivu ya juani. Ula mbivu. Sasa ile tutafanya. Nataka mvumilie si leo ni Jumatano. Sasa nataka mvumilie hivi. Mpaka tarehe 19 eh. Mhm. Itakuwa Jumamosi. Mpaka bifu ikuta. Hapana. Tumesema ni. Hebu sikia niwaeleze kwanza. Mnataka hapo watosha. Ndio. Sasa tarehe 19. Lakini hapo si mbali, shume tupeleka mbali jamani. Sio mbali. Nataka ile kitu imeiva. Nataka nikuwatafutie mahali pazuri. Mtafumilia? Tutakula. Wako sawa, wako sawa. Sasa itakuwa tarehe 19. Tarehe 19 nimesema mwezi huu wa pili Jumamosi. Nitawapeleka mpaka Bekenene Ward kuwapea wa watosha. Mzee sasa unajua, hiki tunafaa tuoke kama watu wakubwa kuje kitu. Unajua? Sasa ngine vitu zingine unajua siongea mbele ya watoto. Unavuna ni pia siri. Mimi kama mtu mkubwa, unajua vile naongeza maneno mtamu. Okay. Ndio nikipelekea watoto nikae nimeyafanya nini? Sasa wacha nikuambie hivi. Unajua hii maneno mlikuwa mnatafuta hapo watosha. Hapo watosha ni Josephat Ondieki. Ngoja. Ndio hapo watosha. Tunataka chakula sisi. Chakula unajua ile ajenda ako nazo. Atatutengenezea chakula ya miaka tano. Kwani ni mtu? Si ndio ni mheshimiwa bwana. Ujui? Chanukeni. Umenilete hapa kando tuongee kama wazee. Ndio. Unajua watoto unawaambia chakula. Lakini tukikuja hapa sisi lazima tuangalie zile vitu. Unaongea chakula ndio wasikie. Ndio wasikie waende kuambia wazazi wao pia wakuje. So sasa hapo watosha. Anaitwa Josephat Ondieki. Josephat Ondieki. Ondieki ndio hapo watosha. Anasimama kiti ya MCA. Bekenene Ward. Bas. Sasa launch yake itakuwa tarehe 19 Saturday. Hii inakuja. Siniambie watu basi. Kama ni kwenda twende. Eh. Tarehe 19. Umesema? Tarehe 19 ndio inakwambia. Tarehe 19 wanakijiji. Twende Bekenene Ward. Josephat Ondieki. Josephat Ondieki. Ndio hapo watosha. Hapo watosha mushroom. Mushroom eh. Lakini sasa wacha wajue hapo watosha. Eh. Ai. Launch yake itakuwa tarehe 19 mwezi huu wa pili. Sasa umeniambia tisiwa kuna agenda.
Ako na agenda zake ziko. Yeye ndio atatuelezea. Hiyo siku atatuelezea agenda zake. Umesema Jumamosi. Sasa ile kitu na kuomba, najua wewe unajua watu wetu hapa Mekenene. Mimi niko na connection. Ukitembea huku ukielezea, waambie wakuje wengi. Lazima na kiu nipeka kitu kadogo. Unajua sisi sumuke hivi bila fuel. Ya fuel hiyo hata kama ni miwa, unajua ukitaka mheshimiwa mzuri, sio ati akupe pesa. Wewe sasa si mheshimiwa. Okay. Unanipea fuel ya kuzunguka hapa ni. Basi hiyo tutakula na wewe. What is the story?